comedian, me mpigia titi comedian, titi comedian amechukua mpira. Comedian, comedian, wambe kule titi comedian, anaendelea kumchanga mjukuu. Titi comedian na mchanga mjukuu, titi comedian nakwambia nikimwangalia titi comedian na kwa kumbukumbu za 972. Ah, titi comedian! Yeah! Pona. Siwezi kubali hilo sio bao. Siwezi kubali. Mjomba, mimi si nimefunga tu bao peke yake. Ah, umenichezea vibaya sio bao yule mjomba. Siwezi kubali. Mimi kapteni mzima unifunge. Mimi siwezi kubali. Hilo sio bao. Nimekataa. Mimi sija kuibia kitu mimi nimefunga tu bao. Siwezi kubali. Hilo sio bao. Sio bao. Mjomba, mimi si nimefunga tu bao. Hakuna mabao yote umefunga yote ni ya uongo. Siwezi kubali. Kama si aujui kucheza boli si useme. Aujui. Umenichezea haramu. Wacha nikwambie, eh? Mimi hata nikafunga macho nikupatia mpira ucheze bali. Wewe uwezi ukanifunga hata bao moja hili. Jamba. Kwa hivyo nataka tucheze game ya kufungana bali. Tucheze. Mimi nakwambia mimi nikicheza wewe. Unataka tucheze. Ah. Mimi nakwambia tucheze bwana. Mimi ndio Vincent Abubakari. Sawa, weka boli katika. Hey, wewe ndio utajua ujui wewe. Mama mdogo. Tumeelewana na mjukuu. Mmekubaliana aje? Mmekubaliana kila mtu anacheza kufunga macho. Oh, sasa kila mtu afunge macho sasa hii. Mwenye atakula bao. Yeye ndo atakuwa amefunga bao yako. Mama mdogo. Kwa sababu mimi ndo nimesema na yeye amesema anaweza kunifunga. Sasa wacha mimi nianze mimi kupiga huo mpira. Bona juu. Mimi ndo naanza kufunga. Sawa, ekeni mpira hapo katikati. Hapa kila mtu anafunga nini? Anafunga macho hapa. Sitaki kusikia ma complaints hapa. Umesikia? Sawa. Haya, fungeni macho. Haya. Wako na mchezo wewe mjukuu. Funga macho. Nimefunga. Wewe titi. Bona. Funga macho. Hapa mtu akishindwa akubali ameshindwa hapa. Wewe ufunge macho. Ah, amniezi. Uko tayari? Mimi niko tayari bwana. Uko tayari? Eh. Na unajua ni chance ya mwisho ukishindwa hapa usishinde hapa kusema hujashindwa wewe. Nimekwambia mimi ni Vincent Abubakari. Aya, boli shaekwa katikati. Shaeka mpira mwenye katikati. Eh. Umeeka katikati. Eh. Sasa unaenda kupiga boli sasa. Sawa. Titi umefunga macho? Aya, twende. Captain wa Cameroon, Vincent Abubakari. Aya. Acha mimi katika hali nzuri. Ni kweli kaka. Mimi najiogopa. Jana nilikopona nimeoga maji ya kisima, nikaanza kuwashwa. Wakati nenda hospitali nikakutana na daktari mmoja.
Akaniambia anaweza kanitibu ugonjwa wangu wa kujikuna. Akanipatia mafuta nikapaka. Kwanza yale mafuta yamenisababisha mpaka nikalala. Ndio nikaamka niko hivi. Ingia. Tulia kwanza. Nataka ukienda kwa Aunt Betty, mwambie unampea dawa kujikuna, lakini usimpatie hiyo. Umpele dawa ya enye inafanya mtu mweupe anakuwa mweusi. Mimi nitakulipa pesa yenye unataka. Si shida yako ni pesa? Nitakupea pesa yenye unataka. Ninaogopa. Ni mambo gani? Iko na uchungu? Sio uko tu kaka. Yaani mwili mzima? Oh. Hii bwana pole, kwanza nikupe pole. Yaani tutaweza kumwambia aunti yako pole? Aunti pole, mjomba. Basi lakini siya bado Aunt Betty akikuwa hivyo mosi si bado atakuwa smart. Tatuzi! Tatuzi mimi! Wei basi tulia kwanzo, tulia. Mua kwanzo. We, we chitu unamwambia aje aunti yako hivyo? Mjomba, si Aunt Betty akikuwa hivyo mosi si atatesa. Aunt Betty atatesa mjomba. Hakuna kitu wenye, hakuita onyote. Hakuna kitu wenye mtu atambia Aunt Betty kitu. Hebu nyamaza fungo mdomo wako. Tena withdraw statement yako we. We unyui kama huu dada hangu ndio embe la pekee tu kutoka kwa mama yetu. Cheupe aliyebakia. Sisi wengine weusi kama maguni ya makaa. We unamwambia kuwa mweusi. Si bei itashuka hapa alafu na mimi ndo natarajia kitu kutoka hapa. Tena ukome na sisikii ukimwambia tena hivi. Hei bwana pole. Hei. Hei mwana, pole pole mwana. Hei, hei. Yani mambo gani haya? Kama mazinga ombo, si mazinga ombo we. Umeanza. Si tunafanyaje? Si tumtoe nje, pale kuna jua. Hei, kabisa, hata pia mimi nilikuwa na wazo kama hilo. Sisi tutafanya hivi, tuende pale nje kumetuchomoza kijua, tuende tuote kijua pale tuone kama tutapata afueni kidogo. Kisha basi kama hakutakuwa na namna nyingine, tutatafuta mambo mengine kama nikwenda hospitali tuende. Tusiende hospitali. Nitaenda kuota jua lakini nitaita mganga. Samani, naomba ninichukue titi mara moja. Titi. Kuna kitu nataka kunisaidia. Kuna kakuelekeze kitu. Unajua wazo lako hilo? Yaani kama mimi nilikuwa nafikiria. Kile kijua kinachochomoza pale tukipata pata jua pale labda utapata afueni acho. Nyanyuka. Hasa usimguse, usimguse. Siku hizi maradhi bwana unaweza kugusa mtu bwana kumbe. Ndio atambia mwenyewe. Pole pole. Eh bwana. Hii si balaa hii shep. Balaa bwana. Unajifanya kwamba unaikaika hivi. Unajua hizo dharau hizo mdogo wangu. Mimi nafanya nini? Hivi wewe, unajui kama unahatarisha maisha ya watu mundani? Unajui kama unaweza ukaua mtu mundani? Kusababisha mtu afi kwa ajili yako. Ukamchukua jamaa yako umlete huko ndani aje kumpa dawa siyo ni lotion siyo kitu gani. Aunt Betty amezidi kuumuka, mwili umemvimba, ametokea na madoadoa kama chui. Kwa hiyo ndo furaha yako hiyo, kwa hiyo umecheza dili na ule jamaa yako. Michezo yako hiyo nimefanya, michezo yako yote naijua. Na wewe kuna kitu utakuwa umeika kwenye yale maji, ndio maana amemzuru Aunt Betty. Wewe unajua siri kubwa sana wewe. Na mtoto ni mtundu na hutaki kusikia, sio kwa nini? Wewe sijui kwa nini nakumbuka mambo
pita. Alafu sikia nikwambie, kuna kitu labda wewe ujui tu. Hao watu nao wakota wakota huko nje wanauza siyo madawa siyo na nini, unawakaribisha unaoingiza huko ndani itwaje wa mtibu antibeti. Ni wale wanaweza kawa ni wezi, wanakupulizia madawa unalala, ukija ukishtuka vitu vyote vimebebwa huko ndani ya nyumba. Na wewe mpenda kuangalia siyo sinema siyo unapenda kuangalia katuni, utakuta hiyo TV hamna, alafu ndio hicho kiranga chako kitakuisha. Umenisikia? Umenisikia. Umenisikia kabisa? Nakusikia mama, mchungaji na nimeona umezidi kwa pasta. Yaani wewe ni kichwa ngumu, unanyoshia kidole nani muona wewe umezidi kuwa pasta. Sawa, acha mimi niende nikakae kwa kina. Bye. Sawa, nenda. Na ukumbuke kunieka kwa maombi. Nasikia. Nenda bwana wewe. Sinchoshe mimi. Mtoto huyu jamani. Bwana mimi nakwambia jana. Ah. Njomba huyo. Njoo bwana. Sasa mbona umekwenda umekuja mikono mikavu? Sunge nipepea ka kitu ni umeume hapa ndani. Njomba kama mimi uko pembe. Natoka chakula kiki. Sasa bwana yani nakwambia hapa mahali. Yaani upepo wa baharini. Yaani unaweza uko ukalala wakati unaongea hapo. Sijawaitia hicho mimi. Nilishowaitia. Jamani, siku hizi sielewi hii nyumba. Hii nyumba imekuwa kama ina mauzauza. Mimi jamani, kama kuna sehemu yote nimewakosea, nimeenda kinyume na matakwa yenu, naombeni mnisamehe. Titi pamoja na kakaangu mkubwa. Oh. Pole kwanza kwa maradhi. Lakini hii inakufundisha jinsi ya kuishi na watu. Maanake leo kuna leo na kesho. Sasa wewe kama wewe unanidalilisha mimi kwa sababu sina kitu, kesho ukiugua nani atakupona kusaidia? Eh? Alafu pia nikukumbushe. Wewe sijui kwa nini unasita sita. Mimi siku zote nimekuambia kwa nini wewe utaki kumwambia ukweli huyu mtoto? Mjukuu. Naona narudi Misri, nakati tunaelekea Kanani. Hebu tuachane na hayo maana sijaitia hicho. Sasa mimi ndo nakwambia, huu ndo mwanzo. Haya atakuja kukuua haya. Titi. Nimemwona kuna mdada huko ndani ananiambia anaitwa mama mdogo. Kwa nini unaingiza wageni pasipo ruhusa yangu huko ndani? Ah! Mambo ya mama mdogo antibeti isikushtue. Hata kuna unajua kuna babu yangu. Ananiambia kama nyoka wako ni mbaya na ni mbaya sana. Bora wewe mshike shingo asitume. Kwa hivyo mama mdogo ni mgeni wangu. Mimi nitamcontrol asilete shida. Kwa hiyo unataka kuniambia mama mdogo anafanya kazi gani? Mama mdogo amekuja tu hapa kwa mwezi mmoja. Mwezi mmoja aishi. Ndio aende akomboe nyumba yake aende aishi. Kwa hiyo mama mdogo anafanya kazi gani mimi nataka nijue. Mama mdogo yamepata kazi ya mwalimu. Anafunza Kiingereza. Eh. Kwa hivyo nimemleta tu akuje afanye tu hiyo kazi. Hata wewe si anaweza kufunza English. Eh? Eh. Mambo ya dede hayo. Kwa nini niliambia mimi sijui English? Hebu tuachane na hayo. Jamani hapa nyumbani tumepata mlinzi. Huyo mlinzi nimemtoa kwenye scout, tunashangaa nini? Nimeona hapa nyumbani kwangu umegopo mambo yanaenda sivyo ndivyo. Watu wanaingia jinsi wanavyotaka na wanatoka jinsi wanavyotaka. Kwa hiyo nimemleta mlinzi akae getini, aniambie nani anatoka na nani anaingia masaa 24. Tumeelewana? Kwa sababu hapa ndani sipaelewi. Bana huyo, huyo mtu mwenye umemuita jina? Anaongea na usiesi? Hey, na amefanya scouting. Umemfanyisha nini inaitwa aje mjomba? Interview. Umemfanyisha interview. Ndiyo, nimemfanyisha. Na ameonana na usiesi? Na usiesi ndio alo nitafutia. Ah, umekosea, mbona sisi tupo? Singe tupasi siyo kazi. Situ umefanya yu kazi wakati tulikuwa wadogo. Basi bwana.
Ah. Yu wapi? Yu wapi? Mwarabu! Mwarabu! Yes, boss. Eh? Hmm? Yu wapi? Yes, madam. Oh. Umeona hawa? Naomba hawa watu unichungie sana hawa. Na nyie mmemwona yule? Yule ndo mlinzi wa geti. Nimemtoa scout. Kwa hiyo mkitoka, mkiingia, yeye ndo atanipa mimi report. Huyu okay. Mwana scout gani huyu? Njoo. Huyu kwa nini atakuwa scout huyu? Wewe kijana. Ndio. Mguu pande. Mguu sawa. Nyuma geuka. Mbele tembea. Nyuma. Mbele tembea. Ukitupatia tu hii kazi bwana. Wewe Mwarabu. Na wewe kwa nini unakopa mlegelege hivyo? Unaanguka ni kipi kilichokuangusha? Pole madam. Pole madam. Mimi ni askari hodari, najiamini katika kazi zangu. Hebu amka uondoke. Kisha anauliza anasema sisi ndo tumempatia mazoezi. Wapi ulisikia mtu akienda kikosi chochote lazima uende ukatrainiwe kwanza. Mjukuu. Nini? Sitaki kelele, mbona ondokeni nipumzike. Ah, hapo umefeli hapa. Hapo utakuwa umefeli hapo. Ni jomba hapa. Bwana. Ana kwa lazima usingize kile ta umekwisha. Wacha sisi twende baharini bwana tupige round. Tukuja baadaye.